Saa hii ninapigwa na mvua na wewe unapigwa na mvua mpaka pae inaenda. Hakuna news itatangaza. Hakuna news itatangaza. Pastor Gila kamezini hapa. Tatangazwa wazi, amezini wazi, hata hutalipa runinga. Mwanangu, naomba ukombolewe kwa ibada hii. Kile ambacho uliweka kwa akili yako ulipokuja kwa ibada, Mungu akupe na uipokee kwa ibada hii. Uipokee kwa ibada hii. Sema Jesus! Simama kwa miguu yako. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja mbele zako. Nisamee dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimefunguliwa. Bwana Yesu, kila roho, kila madhabahu ya uchawi, ya uganga, iniachilie. Ndoto mbaya za nyoka, toka ndani yangu. Roho ya talaka ndani ya ndoa yangu, niachilie, toka ndani yangu. Anza kutaja hiyo roho. Taja hiyo roho haraka, kila mmoja. Ninatuma nguvu za Mungu popote ulipo. Ninatuma radi wa damu ya Yesu Kristo. Wengine wataishiwa na nguvu tu. Kuna roho inashuka juu yako, inapiga madhabahu ya kwenu, madhabahu ya baba, madhabahu ya familia.